Wanakifahamu kama kisiwa cha Wasini Mkwiro kutokana na eneo hili kuzingirwa na maji ya Bahari Hindi, na hapa wengi ni wavuvi. Uvuvi ambao ni tegemeo kubwa kwa wanakijiji cha Mkwiro, kiasi cha kufanya usuhuba nao ungelidhani ni dini. Huku kwetu pwani kwa ujumla huwa mtu ana shughuli, lakini kazi ile ambayo anafanya kawaida huwa na kazi nyingine ambayo haishughuliki, lakini hasa kazi ya uvuvi kwamba ni maalumu mtu aweze kuiacha. Tangu jadi wakipata faida tele kutokana na uvuaji wa tani za samaki sihaba, lakini hali si hali tena. Zamani ilikuwa samaki ni wengi sana na wapatikana kwa wingi, hata mvu mmoja peke yake aweza kaja na kilo kama 100, kilo 70, kilo 80. Uchafuzi wa mazingira baharini pamoja na wavuvi haramu wakiponza kibaba chao, kwani sasa hakuna samaki wa kuuzwa wala wa kufanywa kitoweo. Hatakuwa kama zamani kwa sababu sasa bahari imeharibiwa na uvuvi haramu tena sana. Si kama zamani, bahari imeharibiwa sasa na uvuvi haramu sana. Kuna wavuvi kutoka nje, hapa kuna wavuvi kutoka, kuna Kikambala wanavua, uvuvi mwingine wa kuzama na chupa, wanakuja kuvua samaki wale wa akwaria wale wa kuuza peleka samaki nje wale. Ona ardhi ukitumia sana pia mahala mahala pamoja hapo hapo inaweza pia kufanya nini kakosa rutuba, na bahari ni vile vile. Kisiwa cha Wasini Mkwiro kimesheheni mabondi na mawe yasiyoruhusu kulima, wana kisiwani wakiachwa matumbo matupu, hali ambayo imeweka wana kijiji katika njia panda wakikosa pa kukimbilia. Ukulima hakuna, isipokuwa ukulima ni wa msimu, na pia waweza ukalima mwaka huu ikakaa miaka mitatu minne watu hawalimi. Kwa hivyo hivi ninavyokuambia hivi sasa, huu ni mwaka karibu wa 4 au 5 watu hawajalima hapo. Huku juhudi zao za kutunza na kuhifadhi mazingira baharini zikifeli kutokana na mapato duni. Tunakusanyana, tuna donate shilingi 20-20 ndio tunazisukuma, lakini bado hazijaweza kuweza kumiliki mradi na kuweza kujenga na kumaliza. Tuwe na sehemu ambazo zinahifadhiwa na jamii, ambao pale samaki wanazaliana na inakuwa ni sehemu ambayo wakifika pale mambo ya uvuvi, ile sehemu haitumiki kabisa, ili samaki wapate mazingira ambayo hayajaharibiwa, mazingira ambayo ni tulivu, ndio zile sehemu zingine ambazo ziko nje na ile sehemu ambayo ni ya kuhifadhi, wewe wanapata wale samaki kwa wingi. Kitega uchumi cha wakazi wa kisiwa cha Mkwiro ni uvuvi. Hivyo basi kitega uchumi hicho iwapo hakitapewa na tija na usika, huenda wenyeji wakaangamizwa na baa la njaa. Niki Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Mkwiro, kaunti ya Kwale.